ni kama kaburi, ukiyaona nje ni kama yapendeza. Dhambi ni kama kaburi, ukiyaona nje ni kama yapendeza, lakini ndani yake ni viozo tu, ni viozo tu, lakini ndani yake ni viozo tu, ni viozo tu. Upendo afikiria, dhambi ni kama kaburi, ukiyaona nje ni kama yapendeza. Dhambi ni kama kaburi, ukiyaona nje ni kama yavutia, lakini ndani yake ni viozo tu, ni viozo tu, lakini ndani yake ni viozo tu, ni viozo tu. Upendo afikiria, dhambi ni mbaya, inaua haraka. Dhambi ni mbaya, tokeo yake ni aibu tu. Dhambi ni mbaya, inaua haraka. Dhambi ni mbaya, tokeo yake ni aibu tu. Mpendo, siku ile ya mwisho mbele za Mungu tutatoa ripoti. Mwanadamu, dhambi ni kama kaburi lililopambwa kwa tiles, lililopambwa kwa aina mbalimbali za maua. Linapendeza, linavutia. Unaweza ukakaa juu yake na picha ukapiga. Laiti kilichoko ndani kingetolewa nje, hakuna ambaye angeweza kuvumilia hiyo hali ya uozo. Ndivyo dhambi ilivyo. Mwanadamu, dhambi ya uzinzi ni kama kaburi. Mwanamke, binti, dhambi ya uzinzi ni kama kaburi. Ni kama inapendeza kwa sababu imepambwa na hongo ya fedha, imepambwa na hongo ya magari, imepambwa na hongo ya kodi ya nyumba, imepambwa na hongo ya mavazi. Hiyo dhambi inavutia, lakini nataka nikuambie ya kwamba dhambi ya uzinzi ni kama kaburi. Imezika hatima ya wengi, imezika hatima ya mabinti wengi, imezika baraka za wanawake wengi. Leo hii kuna wengi wakifanya vitu, wakifanya biashara, wakifanya kazi za aina mbalimbali, hawafanikiwi. Ni kwa nini? Dhambi ya uzinzi imezika hatima za maisha yao. Dhambi ya uzinzi imezika baraka zao. Sikiliza mwanamke mzinzi, sikiliza mwanamke mwasherati. Mungu alipokuumba, alikuumba akiwa amekubariki. Alikuumba ukiwa amekubariki. Mungu alipokuumba, alikuweka ulimwenguni ukiwa umejawa na baraka zote na utajiri wote wa rohoni na mwilini. Lakini kwa sababu ya tamaa ya fedha, ya mali, leo hii umeshauza baraka yako kwa huyo mwanaume. Sikiliza nikuambie, mwanamke unayejiuza, unauza hatima ya maisha yako. Ndio maana huendelei. Unafurahia yako kalaki ulikopewa, lakini umeuza jambo kubwa kwenye maisha yako. Sikiliza, umeshauza hatima yako. Mgeukie Mungu, mgeukie Kristo. Huo uzinzi unaofanya, huo uasherati unaofanya ni kaburi, limezika maisha yako. Ndio maana leo hii kuna wanaume wana magari ya kifahari, wana majumba ya kifahari, lakini ni kwa sababu wanatembelea neema yako, wanatembelea neema yako. Shtuka mwanamke, mwanaume wa namna hiyo, mwanaume mshirikina,
anapopewa masharti ya baraka yake ataipatia. Kufanikiwa kwake atakupata kwenye zinaa. Yuko tayari kukuhonga kwa chochote kile. Yuko tayari mwanamke. Shtuka, achana na uzinzi, mgeukie Kristo. Shtuka mwanamke, wanaume uliozini nao leo wanatembelea neema yako. Ndio maana wamefanikiwa, kwa sababu baraka walizo nazo, baraka zinazoonekana kwenye maisha yao ni feki. Walipoenda kwa waganga wa kienyeji, walipokwenda huko walikokwenda kwenye mizimu, wakaambiwa lazima ufanye ngono, lazima ufanye zinaa, lazima ufanye uasherati na mwanamke wa namna hii. Ndio maana alipokuona akaichungulia neema iliyoko kwenye maisha yako. Alikuhonga, alikupa chochote unachokitaka, na we kwa ujinga wako, kwa upumbavu wako, ukaona ni kama unapendwa, lakini kumbe alikuwa anachota neema iliyoko ndani mwako. Ndio maana umebaki ulivyo. Ukiuza maandazi hakuna kuendelea, ukifanya biashara hii hakuna kuendelea, ukiajiriwa hakuna kuendelea. Ni kwa nini? Ile neema aliyoweka Mungu ndani mwako alipokuumba ilishachukuliwa inatumika kwa waganga wa kienyeji, ilishachukuliwa inatumika kwenye imani za kipepo. Mtu wa Mungu, mwanamke, shtuka, mgeukie Mungu, tengeneza njia zako, achana na zinaa, achana na uasherati. Uasherati ni kaburi, zinaa ni kaburi, limezika maisha, limezika kufanikiwa kwa wanawake wengi. Mgeukie Kristo. Niko mahali hapa ninakutangazia ya kwamba mgeukie Kristo. Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa neema. Mtu anapotubia na makosa yake, Mungu humpokea, kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu. Aliporudi kwa baba yake, baba yake alimpokea, baba yake alimkaribisha, akamfanyia na sherehe, akamkaribisha mtoto wake. Sikiliza nikwambie, ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Tunavyotambua makosa yetu, tukaamua kumrudia Kristo, utukaribisha kwake, anatutengeneza, anatusafisha. Na nikwambie ya kwamba Mungu anayo sifa ya kurejesha vilivyoibiwa na adui. Mungu atakurejeshea. Ewe mwanamke, geuka. Mfalme Daudi alizini, lakini alipoambiwa kosa lake, alipomoka mbele za Mungu, akatubu, na Mungu alimrehemu, akamfanya mtu mkubwa. Mungu ana desturi ya kurejesha vilivyoibiwa na yule adui. Mgeukie Mungu. Tubu makosa yako, acha uovu huo unaotenda. Nataka nikuambie ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Yesu ninayekuambia habari zake ni mwaminifu. Atarejesha vilivyoibiwa, atakurejeshea vile vinavyotumiwa kwa waganga wa kienyeji, vile vya kwako vinavyotumiwa kwenye madhabahu za miungu. Mungu atakurejeshea. Achana na uzinzi, achana na zinaa, mgeukie Mungu aliye hai, atakutengeneza. Amen.